Na kusalimu tena katika jina la Yesu aliye hai. Namshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema na mwaminifu sana. Mimi naitwa Mchungaji Mwanja, ninakupenda sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka ni share na wewe ujumbe huu unaosema kwamba unahitaji msaada wa kiungu. Unahitaji msaada wa kiungu, au unaweza kusema unahitaji msaada wa Mungu. Hebu tusome kile kitabu cha Luka sura ile ya 8. Luka sura ile ya 8 na ule mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inatuambia ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena, na aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukienda kuangalia Biblia inatueleza ya kwamba Yesu alikuwa akizunguka, na alipokuwa akizunguka haina maana kwamba alikuwa anafanya uzururaji, ila isipokuwa alikuwa anaenda huku na huku kwa kazi ya kuwasaidia watu ili wabaki kuwa salama. Na huu ndio wito ambao Mungu ameuweka ndani yangu, na ndio maana unaona ninakujia kwa njia ya mtandao, lakini pia nikihubiri huku na huku kuhakikisha kwamba nina fulfill kile ambacho Yesu amekiweka ndani yangu, kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama na yanakuwa mazuri. Biblia inatuambia kwamba Yesu sasa alipokuwa akizunguka, Biblia inatuambia hata wanafunzi wake walifuatana naye, walikuwa pamoja naye. Wale tenashara, yani wanafunzi wake au wafuasi wake Yesu, walikuwa wanakuwa pamoja naye. Lakini anasema kwamba akawaponya wanawake kadhaa. Mmoja ya wanawake aliwaponya ni Mariamu Magdalena. Huyu ni Mariamu yule ambaye alikuwa wa kwanza kwenda kumuona Bwana Yesu alipokuwa amekufa, amezikwa pale kaburini. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba walikuwepo wakina Yohana mkewe Kuza, lakini pia alikuwepo na mkewe Kuza wakili wa Herode. Lakini pia alikuwepo mwingine alikuwa anaitwa Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Bwana Yesu. Sasa ukienda kuangalia hawa watu, tukienda kumwangalia huyu kwa mfano Yohana mkewe Kuza, yeye huyu alikuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo, kwa sababu huyu alikuwa ni wakili wake nani? Wakili wake Herode. Tunaposema Herode ni wale wafalme waliokuwa wanawakilisha dola ya Kirumi. Ni wafalme waliokuwa wanawakilisha dola ya Kirumi, kwa sababu dola ya Kirumi ilikuwa inatawala duniani kote, lakini pale Israeli pia ilikuwa inatawala dola ya Kirumi. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anamwakilisha mfalme wa Rumi, kwa hiyo alikuwa anaitwa Herode, alikuwa anaitwa wakina Herode. Sasa huyu alikuwa ni wakili wake Herode. Maana yake alikuwa ni mtu mkubwa, ni mtu wa ikulu, huyu ni mfanyakazi huyu wa serikali, ni mtu mwenye cheo chake. Lakini pia kulikuwepo na wakina Suzana na wengine wengi. Sasa sikiliza nini ambacho Biblia inajaribu kukisema hapa. Maana yake kulikuwa na watu mseto. Kuna watu ambao walikuwa ni matajiri wenye heshima zao, lakini pia kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wa kawaida, pengine ni wafanyabiashara na watu wa aina mbalimbali. Biblia tu haijataka kusema na ikachanganua kila kimoja. Imejaribu kutuonyesha tu kwa huyo ambaye alikuwa anaitwa Yohana mkewe Kuza, ambaye huyo alikuwa ni mke wa bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba hawa watu walikuwa waliponywa na Bwana Yesu. Waliponywa na Bwana Yesu. Na walichokuwa wameponywa ni mapepo. Sikiliza, unaelewa, kuna wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba kwa nini maisha yako hayaendi. Wakati mwingine unaweza kufikiri labda pengine
huna bidii katika kazi, au pengine umekosa mbinu sahihi ya kuweza kufanya kazi yako na kuweza kukamilisha yale ambayo unataka ya kuweza kukamilika kwenye maisha yako. Lakini kumbe ni nguvu za giza, kumbe ni mapepo, mashetani, majini, mizimu ndio inayokuzuia usiweze kufanikiwa. Kuna watu wanajitahidi kwa namna yote ile, lakini hawawezi jenga nyumba. Wanajitahidi kwa namna yote ile, lakini hawawezi kuoa. Wanajitahidi kwa namna yote ile, lakini hawawezi kufanya vitu vya kimaendeleo. Kienda kuangalia, kuna baadhi ya watu ambao anaweza akafanya kazi na akapata fedha nyingi, lakini akaishia kunywa pombe na kuishia kuhonga hata wanawake ambao wenyewe hawawezi kufanya kitu chochote kwao. Kwa hiyo nini ambacho kipo? Kumbe kuna roho ambazo zina drive kuhakikisha kwamba zinatawanya, zinakula uchumi wako, zinakula maendeleo yako na mafanikio yako. Lakini ukweli ni kwamba Mungu amekukusudia ya kwamba wewe ufanikiwe sana kwenye maisha yako, lakini ziko roho ambazo zinakudrive. Sasa sikiliza, kienda kumwangalia kwa mfano huyu mkewe Kuza, huyu alikuwa ni mtu mkubwa mwenye pesa zake, lakini anaendeshwa na nguvu za giza kiasi kwamba hata maendeleo yake hayakuweza kuonekana, hata kuonekana kama ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mtu ambaye ni mtu mwenye heshima yake. Kwa nini? Mapepo yalipoka nafasi yake, yalipoka heshima yake. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yako. Kuna vitu vingi umejaribu kufanya bidii, umejitahidi kufanya vyovyote vile, na kadri vile ambavyo unafanya vizuri ndivyo ambavyo unapoteza kibali, ndivyo ambavyo unapoteza nafasi. Kwa kadri vile unavyojitahidi kuwa mwema, ndivyo ambavyo unaendelea kuwa mbaya, unaendelea kulaumika, ndivyo ambavyo unaendelea kufanya vibaya katika maisha yako. Ni nini ambacho kipo? Wewe unaweza kufikiri labda pengine unawengwa tu. Ninaposema unawengwa, sijui kama unanielewa. Yaani kama unaonewa tu. Lakini ukweli ni kwamba yawezekana iko roho ambayo imekufunika. Wewe hauonekani, mazuri yako hayaonekani, ila isipokuwa ina display udhaifu na mabaya ulionao. Sasa niseme katika jina la Bwana aliye hai, ikiwa shetani anakuzuia kwa namna yote ile, amekutupia mapepo, amekutupia roho mbaya zenye kukufanya wewe usifike popote pale, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nami ni mtumishi wa Mungu, nimekuja ninaziamrisha hizo roho zikuachilie kuanzia sasa, na uwe salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na neema ya Kristo ikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza wewe ambaye umejitahidi kwa namna yote ile kutafuta kibali kwa kazi yako, umejitahidi kwa namna yote ile kufanya biashara katika namna nzuri, umejitahidi kuhudumia watu katika hali ya ubora na uzuri, lakini imeonekana unafanya for nothing. Lakini leo nimekuja katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho inayokuzuia ikuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Sikia ndugu yangu, wakati mwingine umerushiwa mapepo ya kutoonekana, mapepo ya kupoteza kibali, umerushiwa vitu vya kukufanyia limitation kwenye maisha yako, vimekuwekea mipaka usiendelee mbele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, chochote kilichokufanyia mipaka, chochote kinachokuzuia, kikuachilie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia neema ya kiungu juu yako, ninaachilia msaada wa kimungu juu yako, ninaachilia neema ya kiungu juu yako, ikusaidie kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu, ninakutangazia hatua zozote zilizoshikiliwa na nguvu za giza, kila giza lililorushwa juu ya maisha yako ili usione njia na usipate mwelekeo wa maisha yako, safari yako imekatizwa, safari yako haionekani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamrisha hiyo roho iliyosimamia maisha yako na kuyafanya maisha yako yawe duni, ikuachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutangazia neema ya kiungu iwe juu yako, mamlaka ya kiungu iwe juu yako, ustawi mkuu uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukawe ni mtu uliyefanikiwa na kufaulu sana katika maisha yako. Ninatangaza kila chochote kinachozuiliwa
Kuna watu ambao wameishia kununua viwanja, hawawezi kujenga. Ninatangaza katika jina la Yesu aliye hai, pokea neema na mpenyo wa kujenga kiwanja chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wana ndoto za kununua magari lakini hawawezi kununua magari. Na achilia nguvu ya kimungu, kila roho inayokuzuia ikuachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya kimungu ikusaidie ukasonge mbele, na Bwana akawe juu yako, na Bwana akawe mtetezi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu, ninakuombea sasa, Bwana akakuvushe, Bwana akakuinue, Bwana akakutambulishe, Bwana akakusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mkono wa Mungu ukushike na ukufanye kuwa bora sana katika maisha yako. Bwana akakutendee miujiza ya kipekee, na utukufu wa Mungu kawe sehemu ya maisha yako. Na Bwana akakuongoze katika mafanikio na mema katika maisha yako yote. Ukawe ni mtu uliyestawi, mtu uliye na ushuhuda mwingi, mtu uliyejaa neema na utukufu wa kimungu juu ya maisha yako. Ninakuombea ustawi wa kimungu ukawe juu yako. Neema ya kimungu ikakushike na kukufadhili. Bwana akawe mfadhili wako. Bwana akakufungulia mipaka yote iliyofungwa juu ya maisha yako. Bwana akatangaze neema na mwaka mpya kwa maisha yako tena. Ukawe na nuru katika maisha yako yote, na ustawi wa kimungu ukawe juu ya maisha yako. Ninakuombea sasa utukufu wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu wangu, kwa sababu ni Mungu siyebahatisha. Ni Mungu anayefanya kwa ukweli na kwa uhakika. Nami ninaachilia neema na nguvu ya kimungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, haijalishi kuna msoto wote au mkwamo wote katika maisha yako, lakini leo ninakutangazia neema na mema ya kimungu yawe juu yako, na utukufu wa Bwana ukuzingile na ukufikishe mbali katika maisha yako. Ninakuombea hatua zako zikaongezeke, na ukawe ni mtu uliyefanikiwa sana na uliyeinuliwa sana. Ninakuombea mafanikio katika maisha yako yote, ukayafurahia maisha yako na kumtukuza Mungu wako siku zote za maisha yako. Lakini nikukumbushe ndugu yangu mpendwa, kwa kadri vile unavyoendelea kuishi, endelea kuishi katika namna ya kumtumaini na kumcha Mungu aliye hai. Achana na mambo mabaya, achana na kutenda dhambi, achana na vitu ambavyo vitakuondoa mahusiano yako wewe na Mungu aliye hai. Kitu cha msingi, tanguliza mahusiano yako yawe mbele na Mungu aliye hai kuliko chochote kile katika maisha yako. Na neema ya Bwana iwe pamoja nawe, na utukufu wa Bwana ukufunike na kukuzingira. Ninakuombea, nenda na ufanikiwe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ndugu yangu, najua katika maombi haya niliyoenda kuomba pamoja nawe siku ya leo, yako miujiza mingi ambayo Bwana ameenda kukutendea na ameenda kukufanyia. Ikiwa Bwana amekufanyia miujiza na amekutendea miujiza siku ya leo, basi usiache kumshukuru Mungu aliye hai kwa kutoa ushuhuda wako pamoja na sadaka yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kuheshimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi unaweza ukatoa ushuhuda wako na sadaka yako kwa namba hii: 0762 68 0797. Tarudia: 0762 68 0797. Au unaweza kutuma sadaka yako na ushuhuda wako kwa namba hii: 0677 77 0156. Tarudia: 0677 77 0156. Mungu wa mbinguni akubariki, na neema ya Bwana iwe juu yako, na utukufu wa Bwana usiwe mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akufunike kwa utukufu wake na nguvu zake. Nami ninakuombea kwa jina takatifu la Mungu aliye hai. Pokea neema na baraka za kimungu juu ya maisha yako. Amen.